Sana ndugu Raila Odinga kwa maandalizi haya ya iftar, kwani wewe mwenyewe you didn't take it for granted, you send us invitation cards. Mimi mwenyewe nilipata, anajua kwamba wewe umegharimia hafla hii. Nilimsikiliza kwa makini sana Sheikh Juma Gao, na munikubalie ni salimu amri hapa kwamba aliyoyazungumza wengine kwa lugha nusu Kiarabu, quoting from the Holy Quran, mengine Kiswahili kingine huko cha mwingi, sema chakula nkula nimekula chakula kitamu, akazungumza maneno ya ajabu. Kama ulinitizama, ilinibidi nipindue kiti na uangalie Sheikh Juma Gao. Hekima nyingi, akazungumza yale ambayo nyinyi kama ndugu Waislamu na dada Waislamu mnayafahamu hata zaidi kutushinda sisi. Lakini sijui ni kitu gani imetendeka Ikulu jana, because aliyazungumzia sana hayo Juma Gao, na ndipo hapo nikapoteza network kidogo. Sijui ni watu gani, lakini nimesikia kwa mitandao jambo hili limenukuliwa. Wakenya wengine wanachekelea, wengine wanastaajabu. Yani you can go to any length to do things that clearly should be done differently. Kwa hivyo mimi tafupisha. Wakati mmoja nikiwa waziri wa mambo ya nje, nilienda Khartoum. Nikiwa kule nikazungumza na aliyekuwa rais wakati ule, President Bashir, Omar Bashir. Kulikuwa shida haswa kuhusu na ndugu zetu wa Sudan ya Kusini. Mimi nilienda mpaka nikazungumza na aliyekuwa rais wa Algeria, Rais Bouteflika, pengine mwingine mnaweza kukumbuka jina hilo. Alinisaidia sana kwa sababu aliongea na Omar Bashir, ndipo wakakubaliana kwamba wenzetu wa Sudan ya Kusini wapatiwe muda fulani ili wajiandae, because msimamo kwamba Khartoum was to remain under Sharia law. And that ilikuwa sasa hapa ilikuwa mapambano makali juu ya swala hilo. Nazungumza hayo na akazungumza naye Bouteflika, na then akakubali. Then we actually went to interim period kabla ya mambo ya South Sudan kusitiri na kuendelea mbele. Lakini leo hii katika iftar hii tuwakumbuke sana ndugu zetu wa Khartoum, wa Sudan. Vita ambavyo viko kule sasa hivi kienea siku ya 4 vimesababisha maafa mengi sana. One time we almost actually saying, as Azimio la Umoja wa Kenya, why don't we demonstrate to the extent that people in Sudan walifikia? Because between President General Burhan na naibu wake Hemeti, ambaye alikuwa upande wa Darfur, rapid service forum ambayo imewasaidia sana wakati wa maandamano yale. Sasa hivi wanapigana wao wenyewe, kwa sababu hawezi kukubaliana kwamba wao kwanza wawe na unified force. Burani anataka wote majeshi, ikiwa ni wale rapid response ama jeshi la kawaida, wawe kitu kimoja, ndipo basi wawalete wale wengine civilians waunde serikali in the next few months, maybe 1 year, because they had said within 2 years. Lakini mambo hayo yote sasa yako hatarini, kwa sababu
ya vita. Naomba ndugu Waislamu, because Sudan, hasa what remains of Sudan, ingine South Sudan, wengi sana ni wa dini ya Kiislamu. Wakumbukeni ndugu zenu kule na dada zenu. At least vita hivi vikome, ndipo Sudan ipate angalau kujiandaa kwa siku za usoni. Nilisema wakati ule nilipokwenda kule kama waziri wa mambo ya nje, nikaletewa wasomi sana, wasomi kama Sheikh Gao, wasomi wakaniambia nitafute a subject of my own choice, and I said the possible isolation of Sudan that time. Na nikasema kwamba wakipata homa Khartoum, sisi huku Nairobi tunaanza kukohoa. I believe what is happening there. Wengine kama hawa ambao wamejituma kule cannot easily deal with it. Basi hayo ndio mafikira yangu. Tukiwatakieni kila laheri, tujiandae. Who was it who said, was it you, ndugu Eugene? I don't know whether it was you who talked about the main issue as unga and the cost of living. Lakini Wakenya sasa wameelewa kabisa na swala hili.